Mhashamu Askofu Mkuu Philip Arnold Subira Anyolo wa Jimbo Kuu la Kisumu ameteuliwa kuwa Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Nairobi na Papa Mtakatifu Francisco. Philip Anyolo ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki la Kenya atachukua nafasi hiyo kutoka kwa Askofu Mkuu mstaafu John Kardinali Njue ambaye alistaafu tarehe 4 Januari mwaka huu baada ya kutimiza umri rasmi wa kustaafu kwa maaskofu. Askofu msaidizi wa Nairobi David Kamau amekuwa msimamizi wa kitume wa Jimbo Kuu la Nairobi tangu Kardinali Njue alipostaafu. Anyolo atakuwa Mkenya wa nne kuchukua wadhifa huo baada ya watangulizi wake mtumishi wa Mungu Morris Otunga, marehemu Ndingi Mwana Anzeki na Kardinali John Njue.